kufufua miradi ya maendeleo iliyokwama katika kaunti za magharibi ya Kenya. Haya yakiwa baadhi ya matunda ambayo wakazi wa eneo hilo watafaidika kufuatia salamu Aheri almaarufu handshake. Gavana Oparanya amesema kuwa yeye na viongozi wengine kama vile waziri Eugene Wamalwa wametambua baadhi ya miradi ya maendeleo katika kaunti tano za magharibi ambayo inafaa kuanzishwa au kufufuliwa ili kuwanufaisha wakazi wa magharibi. Na mambo ya maendeleo, vile mjuavyo, sisi, mimi aswa na Eugene Wamalwa na magavanas wote kutoka sehemu za makaribi tumekutana na rais na tukakubaliana tunataka tuwe na projekti fulani katika mkoa wa Makaribi. Lakini kwa sababu ya corona, hizo projects zimeanza, lakini kwa sababu ya corona tujakuwa na nafasi ya kusundua hizi projects. Kwanza tumepewa barabara kadhaa. Yale barabara ambayo ilikuwa inaendelea, lakini ikawa na tashishu ya pesa, ikasimama. Hizo barabara sasa zinaanza. Mnaona ile airstrip ya Kakamega kupitia kwa hiyo mpango sahihi ukarabati ya hiyo airstrip ya Kakamega inaendelea na pia ile ya Kitale. Na tulikuwa tupate ile ya Busia. Ile ya Busia pia ilikuwa ipate ukarabati wa karibu milioni 50. Na wakazi wanaotumia barabara ya kutoka Mudembi hadi